Yo, inakuwaje? Hapo kwa safi kabisa bwana. Hii ni Shampuzi Media na Mizi TV, na leo hii tuko ndani ya kienyeji Joint Malindi kwenye hafla kubwa sana kwenye anniversary ya pili ya Liwaza Band. Lakini pia kama kawaida nimekuambia kuna band nyingi ambazo zimeweza kushirikiana, kuna washikadau kibao wameweza kushirikiana ili kuona bwana siku ya leo, mashughuli ya leo bwana inakuwa kufana. Ndio maana yake sisi bwana waandishi habari kabidi tumefika kwa sababu habari yuko hapa, na pia na mwanangu hapa Mr. Amanu Bayers. Inakuwaje bro? Uendeleaje? Nashukuru Mungu asaidia. Mwanzo unapenda kuambiwa bro ama inakuwaje mkubwa ama inakuwaje manu ama inakuwaje? Unapenda salamu gani watu wakusalimie? Vile utanichukulia, ukinichukulia mimi ni mzee unaweza kunipatia shikamoo. Okay. Hivyo yeah. Shikamoo manu. Marhaba. Heshima kubwa sana. Asante bro. Uendeleaje? Nashukuru Mungu anatenda. Kazi tuendelea vizuri. Na nashukuru kuona pia uko mzima. Okay. Kwa afya kabisa. Kabisa. Unapambana? Yep. Na nafurahi sana kukuona, tuko mwezi mpya, mwezi wa 10 na mwezi wa 8 samahani. Na niko mbio. Kuna mtu ameniahidi kitu fulani mwezi wa 11 na mbio sana. Na tunakuona huu mwezi ukoje mwanzo? Ni mwanzo wa mwezi. Unajisikiaje leo na huu mwezi uko vipi? Kama kawa ikifika mwezi kama huu watu kwa mbio sana. Kuanzia mwezi wa 7 matayarisho ya shughuli za mwezi wa 8 kwa sababu ya huku kwetu ikifika mwezi wa 8 huwa shughuli nyingi zinafanyika kama harusi na nini, naelewa shows kama hizi. So tumekuwa busy kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa hivi. Wala sasa hivi show imeanza saa 2, mimi nimeingia saa 5 kwa sababu nilikuwa paka nimalize kazi zingine studio kwanza ndo niwahi kwa show. Yeah, so nikatuma vijana wangu watangulie nikapata wakiendelea. Yep. Okay, unajisikiaje by the way kwenye hii siku ya anniversary ya pili kuja kuwa mhusika pia mmoja ambao atakuwa na anaburudisha mashabiki leo? Najisikia vizuri kwa sababu mwenye hafla hii kwanza Moses G ni rafiki yangu. Tumetoka naye mbali, tumesaidiana vitu vingi sana. Na kupata nafasi kama hii na feel kama ni heshima ambayo amenipatia, kwa sababu kuna bendi nyingi ambazo wanafanya vizuri lakini hatuko nao hapa leo. So kupata nafasi hii naona kama ameniheshimisha sana. Na nashukuru sana kwa hilo. Yep. Okay, napenda sana na napenda sana performance yako bana. Unajihisi vipi wakati unapiga performance alafu hata hauimbi, mashabiki ndio wanaimba? Nimeona saa hizi waimba lakini mic iko kule kwa mashabiki na mashabiki wanaimba. How is the feeling? Feel so good kwa sababu inaonesha kwamba mashabiki wetu wanafurahia kile chakula tunawapikia. Na wanapenda kazi tunazowaandalia, kwa sababu ingekuwa nikiimba naimba peke yangu basi ingekuwa ni ishara kwamba zile kazi tunazofanya haziwafiki. Lakini ukiona ukiimba una sing along, wana sing along, it feels so good. Yeah. Okay, Moses G labda ni mtu aina gani kulingana na urafiki wako baina ya wewe na Moses G? Ni kijana mkakamavu, nimemjua akiwa kwa Presto Sounds. Hatukuwa tumejuana sana lakini yeye alikuwa ananijua, mimi sikuwa namfahamu. So alikuwa akinipigia simu nimtumie nyimbo zangu ambazo alikuwa anazisikia na zipenda. So amekuwa akiimba nyimbo zangu hata kabla mimi mwenyewe nianze kuzimba kwa stage. Yeah, so alikuwa akisikia nyimbo yangu inafanya vizuri, ananiomba nimwandikie lyrics, nimtumie wimbo nimwandikie lyrics, ana perform because yeye ameanza kuperform kwa bendi, kwa live band mbele yangu. Unaelewa? So yeye pia mbali na kwamba ni ame grow paka sasa ameunda bendi yake. Nimemjua akiwa Presto, akaenda Hosini kama sijakosea, akacheza kwa James Ngala African Sounds Band. Sasa hivi unaona akona bendi yake, akona sound yake, na ni wengi ambao wameanza kitambo lakini hawajafika popote. So nasema kwamba yeye ana bidii kwanza, na ni mkakamavu na ni risk taker, because kwa hii game kama huwezi kuchukua risk hauendi mahali popote. Yep. Okay, nimeona kuna wasanii wengi sana. Kuna pia msanii Tuva Wehu. Juzi nimeona pia kuna video fulani nimeona mtandaoni mkiwa kwenye studio. Sijui mko mnatayarisha kazi ama labda nini ilikuwa kinaendelea labda. Kuna kazi tunatarajia kutoka kwako na yeye. Ya, kuna kazi tumetayarisha. Inaitwa Mapenzi Kizunguzungu ama Kizunguzungu. Tumeiandaa, kazi iko tayari, lakini tunangoja muda mwafaka wa kuiachilia, kwa sababu hatuwezi kuachilia ngoma wakati wote tu bila mpango. Because Tuva ni mwimbaji mzuri lakini hajawahi kuuzwa kama yeye kama hajawahi kuuzwa kama msanii kama independent artist. Unaweza kuwa kwa bendi lakini pia unafanya kazi kama msanii wa kujitegemea. So Tuva tunataka tumlaunch vizuri, tumtengeneze vizuri, atoke kama msanii wa kujitegemea.
angalau pia akisimama mahali akuna nyimbo zake kadhaa ambazo anaweza kuziperform ambazo ni zake zimeibua na jina lake. So tumebana kidogo, kazi ziko tayari, si kazi moja, tuko na kazi size zimekaribu kazi kama si ine basi ni tano hapo, lakini tunajaribu kutafuta time mwafaka wa kuziachilia. Na pia huwezi fanya kazi leo uachilie kesho then baadaye upate kumbe ilikuwa na makosa ambayo ungesikiza vizuri mkarekebisha. So kazi ziko already ready studio, lakini tunazipatia sikio, tunahusisha watu wengine ambao tunajua wanaweza kutusaidia kuzisikiza ili kuziboresha zaidi. Yep. Okay, napenda sana juzi kuna post uliweka, ukawa unaweka kuna post kadhaa nitakuwa na kuuliza kuzungumzia kuziona na hizo post, lakini kuna moja ambayo uliweka kwamba ukawa ni kama kuna mtu ulikuwa unaelezea ama unazungumzia kwa wasanii, unasema kwamba msanii unaitwa show unalipo labda kama 10,000, unakodisha gari 3,000, unakodisha mabodyguard una nini na nini, mwisho wa siku unabaki kutuombaomba hela bana, inabidi kukopakopa labda. Ulikuwa unamaanisha nini? Okay, nikuwasia tu kuwapatia wasia wasanii wenzetu ama ndugu zangu ambao wako kwa game na maybe game haija kukubali vizuri, kipato kijaingiliana vizuri, halafu unataka kuishi life ambayo si yako. Haina haja fake life ili uridhishe watu. Halafu hapa nyuma ya curtain unaanza kunipigia simu nikupa shilingi 100, shilingi 200. Haina maana. Ishi kulingana na level yako. Kama show ni umelipwa 10,000, mbona ukodisha gari uishie ku spend more than 5,000, 6,000? Pana matatu kama manubayas. Mimi nakuja na mabodyguard kama wanne hivi. Ya nini? Mimi nasafiria matatu bro. Na ndo star. Hapana. Okay. Wengine wanasema nikulinda brand. Mimi napenda brand yangu kama manubayas, lakini sioni kama nikisafiria usafiri wa umma na ishusha. Sijaona na mtazamo huo. Japo kama ni na nafasi hiyo nitafanya hivyo kwa sababu pia inapatia mtu ile heshima, ile value. Lakini kama hali haziruhusu, wacha niishi kulingana na hali yangu venye niko wakati huu. Wakati ukifika nikiwa na nguvu hizo nitafanya hivyo. Yep. Okay, kumekuwa last month ilikuwa ni mental wellness, ni mwezi wa wanaume, na kumekuwa kuna issue nyingi sana kwamba wanaume wanapitia changamoto nyingi sana, na nadhani hiyo ni moja wapo ya issue. Watu wengi wanafake sana ili waonyeshe watu, lakini nyuma ya curtain jamaa wanateseka sana. Unadhani ni njia moja labda ni jamaa wajitokeze kwamba jamaa wajikubali kwamba wewe mimi sina uwezo wa kufanya hiki kwa sasa, lakini itafika ule muda nitafanya vitu kama hivi. Okay, muziki ni kitu ambacho kinaweza kukufanya ukawa na pressure ukafanya vitu ambazo hazifai, kwa sababu unaweza fanya ngoma iende vizuri na ikutengezee jina likawa kubwa kuliko uwezo wako, unaelewa? So mimi si furahi ama sipendi mtu akawa na pressure kwa sababu mtu fulani anaishi maisha fulani, unaelewa? Kama manubaza anavaa hivi vizuri na wewe huna uwezo huo, vaa kulingana na hali zako, unaelewa? T-shirt yako utokelezea. Yeah, vaa t-shirt yako utokelezea. Wakati ukifika ukiwa na uwezo huo pia utavaa kama manubaza, unaelewa? Ukiforce, ukiona na gari na kuja na gari kwa show, wewe lazimisha pia kuja na gari. Huende kama niko na rafiki yangu amenizima gari sijakodisha. Alafu wewe unataka kuishi maisha kama yangu, unaelewa? Mimi maybe nimesaidiwa na rafiki yangu gari ama hata maybe amenileta yeye mwenyewe, unaelewa? So wewe utataka kuishi maisha kama ya manubayas, halafu utapata umeenda extra mile, umespend zaidi ya kile unachopata, mwisho siku unapata hautaishi maisha mazuri. Yeah. Amazing sana. Yeah. Kuna issue pia nyingine ambayo uliposti ya vyombo. Nadhani ni drum set ama itwaje. Yeah. Umefikia wapi? Okay, mimi hupenda kuengage mashabiki zangu sana. Nikiwa na idea yoyote huwa napenda kupost. Naweza post kama fumbo ama ni post nione mashabiki zangu wananichukuliaje. So nilipo post ile ni kweli nataka drums na sio kwamba sina uwezo wa kununua. Already niko nazo drums zangu zinafanya kazi, lakini nataka kujiongeza. So nilipo post vile nilikuwa nataka kama kuna mtu anajisikia kusupport manubayas. Unajua sometimes tunalaumu viongozi ama watu wenye kuna uwezo kama hawataki kutusaidia, lakini maybe mtu anakuona uko sawa, umejitosheleza, uko na kila kitu. So ukipost vile huendeka kuna mtu atajitokeza, ah bro, mimi nilikuwa nataka nikusupport but sikujua nikusupport na njia gani, vile umepost hii kitu acha nikusaidie hapa na pale, unaelewa? So siku post vile nilichangiwe, hapana, kwanza sitaki iwe hivyo, lakini wakijisikia kufanya hivyo sitawakataza pia.
hakuna mtu anakataa mchango. Hata unaona waheshimiwa kuna pesa zao, lakini sometimes wanaweka michango na changiwa. So sio vibaya. Japo wengine wanaweza kulichukulia vibaya, mbona Manubaza anachangisha, ako na show kila siku, sio vibaya kuchangiwa, lakini ni kwa hiari. Anayejisikia kusupport atasupport. Anayejisikia hajisikii kusupport, mimi mwenyewe nitadunua tu kwa wakati wangu. Najua hakukosi zile negative comments labda. Yeah. Umezipata? So far bado. Kwa niliangalia comments, hakuna mtu amecomment negatively. Kuna mmoja tu alisema kwamba watakuchangia then baadaye watakusema. Nikamwambia kusema ni kawaida tu. Si tunasema tu kila siku. Wanasema hata kuimba nyimbo za kwaya. Lazima bado watakuchukia na watakusema. Yeah, utasema tu. So kusema binadamu ni kwao. Bora mimi yangu yananiendea fit. Yeah. Okay, kitu kimoja ambacho kimekufurahisha leo. Okay, kitu cha kwanza nafurahia, mimi huwa nafurahia sana kuangalia kuona reaction ya mafans napoimba, tunaimba pamoja. Unaona kama juzi tu nikifanya nyimbo ya wimbo wa umbea. Sometimes wanapima, unaanzisha song, alafu unaikata kidogo, unasikia response ya mashabiki. Je, hii kazi nimefanya imepokelewa vipi? Huwa ni najipima mwenyewe tu. Hii kazi nimefanya je imepokelewa vipi? Na wewe mwenyewe umejionea ukinyamaza, watu wanaanguka nayo, unaelewa? Wanaanguka nayo. So inamaanisha kwamba kazi ilipokelewa fiti, na sasa nafikiri kwa wiki mbili ama wiki tatu na already watu wameipokea poa. Kawaida ukitunga wimbo unaweza kupush zaidi ya miezi mitatu unaimba peke yako, sio hawaimbi. Kitambo nyimbo iende utapata imaliza kata hata maybe 1 year ndio nyimbo watu wameweza kuishika. Lakini ukiona umefanya song 1 week, 2 weeks, 3 weeks in a month watu wanaimba na wewe, hiyo kazi imeenda fit. Na ujue ni audio tu, hajatoka video. Unaelewa? Yeah. Okay, napenda sana. Labda kuna project mpya ambayo tunatarajia ama ni kazi gani ambayo tunatarajia kutoka kwako? Project. Kazi bro ziko nyingi sana kwa sababu mimi mwenyewe niko na nyimbo zangu zaidi ya 6 audios sijaziachilia. Kuna videos ambazo nilikuwa ni shoot last week, lakini kuna mambo ambayo hayakuwa siku nimetayarisha, sikuweza kushoot. Kuna kazi za Tuva Wehu, kuna kazi za wasanii wangu wengine wa ban. So kazi ziko nyingi. Sasa tunangoja tu muda mwafaka utakapofika, tunaziachilia moja baada ya nyingine. Juu sasa tuna push kazi yangu ya umbea. Siwezi achilia ngoma nyingine sasa hivi. Nitafanya ile either umbea itaisha ama hiyo ngoma nitaachilia, haitaenda popote. So mpaka tuipatie muda kidogo. Okay. Yeah, lakini kazi zipo nyingi sana. Okay, amazing sana. Yeah. Mashabiki wako unawaambiaje? Watarajie mambo mengi sana, kazi nyingi sana, kazi nzuri. Kama nilivyowaambia, nilikuwa naachilia video ya Mama Kijacho, nilikuwa na shoot last week na director Mrima. Lakini kidogo kazi timing hazikuenda vizuri, so sikuweza kushoot, lakini bado nitashoot maybe next week ama wiki hiyo nyingine nikikamilisha, because najua mashabiki zangu wako na kiu sana ya kuona videos. Niko na miaka miwili tangu niachilie video yangu ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya double, I think ni 2 years sasa hivi sijaachilia video nyingine. So najua wako na kiu, wametamani kuona video yangu mpya. Wasivunjike moyo, nawafanyia kama si wiki ijayo, in 2 weeks time nitakuwa nimewaachilia video moja. Yep. Okay, shukrani sana kwa muda wako, na asante sana pia kwa kutupa muda wako, na tunakutakia kila laheri unapoendelea kupiga show. Shukrani sana bro. Asante sana. Thank you. Bana, hii ni Shampuzi Media na Mizzi TV. Tumepiga mastori kibao sana na one of an amazing G, Mr. Manu Bias kutoka Msenangu, but ametuelezea story nyingi sana kuhusiana na hii show na sanaa ya leo na burudani kwa ukubwa na pia kwa uwazi zaidi. Bana, zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube kama Shampuzi Media na Mizzi TV. Kosa